Twin data dua, mau apa uyu? Twin. I'm going to go. Hi guys, welcome to Kito Smart KETV. Is the channel to let me click some people kwa sababu tumekuja kutafuta couples na sijui kama tutapata couples, but before that nimejaribu ku prank Mova nione kama Mova ni mjamaa anaweza simama na mimi wakati kuna vita imetokea. So Mova ako huko nyuma, sijui kama anakuja. Kuna kaboy kanakuja huko ama niongelee na kaboy tutue Mova nikaulize, si ndio? Tuone kama tunaweza chificha mahali alafu Mova akuje katufukuze. Acha kakuje tu, lakini kasikue kamkora katuibia ya ukweli. Unaweza kana kitu hivi. Songa nyuma kidogo sasa ndio kasi tu tunakarecord pia kwanza. Juka naweza leta shida. Chifiche kidogo kasi tu tunakarecord. But zoom zoom. Niaje bro. Eh, nikangama mnatoma ni nini bana father? Ah, sisi. Kumbe umeona. Si ulituonea mbali tu kirecord. Ndio nilikuwa nimemwambia asijue kama una record. Kumbe ushaona. Lakini mko fiti ama? Mimi naitwa Kito. Naomba nikuongeleshe kidogo. Haina mambo dadi, bora tu. Bro, nafanyanga tu prank kidogo na tu vitu ndogo ndogo kwa mtandao yangu inajiita Kito Smart KETV. Ati? Nafanyanga prank kwa hii YouTube yangu inajiita Kito Smart KETV. Sasa hii prank nafanyanga mabeshte tu zangu, mtukaa wewe. Oh, ni ya mamorio tu. Unaitwa nani? Mimi naitwa Justo. Justo. Mwanabu naitwa? Mimi naitwa Kito. Kito. Ukienda tu pale YouTube kaandika Kito Smart KE. Kito Smart KE TV. Sasa kuna Morio wangu anajiita Mova. Mova. Morio anajiita Mova. Mova. Mova ama Mofat. Mofat. So napenda kumprank franga kidogo. I'm sorry kwa kurecord. I think sio kama utakazirika. Ah, staka sirika bora mtozi kwa sababu mimi umeniomba mimi najua umeona nimeomba ndio. Sasa bro, nilikuwa nataka nikuelezee kenye nataka kumprank. Kama utanisaidia ni sawa. Na ukisema hapana basi. Itakubalika tu bado ndio. So nilikuwa nataka bro, yani it's like huyu jamaa anajifanyanga amejichaza. Yani sometimes anakuwa kama bodyguard wangu kiasi. Fighter ama. Sasa sitaki ufight. Ujifanya fighter. Ajifanyanga fighter anasema nitakupi. Sasa bro, nilikuwa nataka mwili yako sio kubwa by the way. Anaweza kulemea mwili kidogo but sura inaweza sera. Mtu akikupata kwa kona mbaya anaweza toka mbio kwanza. Sasa nilikuwa nataka wewe, yani is like bro, nakuomba kama unaweza chificha. Huyu jamaa akikuja tunajua kwa huko chini inaweza kuwa. Sawa, sitakata umeniomba mzuri sana. Sitakata kupromote. Yani wewe uchifiche. Alafu wakati amefika utupe dakika moja tuongee ongee. So wakati anafika wewe utoke tu pole pole waanze kusema mnafanya nini hapa? Hii shamba si yangu sasa. Mnakuja huku yani ututishie. Tujaribu kukushtua lakini wanasema oh, mnataka kunishtua. Nisimtishie real line, mtishie tu prank. Mtishie real. Wewe kwa real eh. Mbona unataka ni kama unataka kutoa ki? Mnataka kuni. So mimi nitajifanya nimekuogopa niweze kusema mfatufanyaje? Tuhepe. Endelea kwanza ndio. Alafu tuanze kutoka mbio. Make sure umetufukuza sisi wote. Na mimi naweza kosa kuwa na mbio. Make sure usinipite. Tufukuze nikiwa mbele. Haina mambo, nimekusikia dadi. Hii design umeomba sera mimi. Nimeomba, si ndio? Bro, sasa mimi nakuomba. Hebu chifiche tu pale. Nakuomba tu. Akikuja nika jamaa fulani kamevaa t-shirt ya white na trouser ya black. So ukiona jamaa yote anakuja hapa. T-shirt na trouser ya black, jeans. So ukiona ongea. Tutasalimiana ama yeye atakuja tusimame hapa tuanze kupiga story. So ukikuja, kuja ni kama tujuani na wewe sasa sahi. Kama tujuani. Si hata tujuani, si ndio? Hata tujuani. Sawa, fanya mambo yako. Utanifuata mbio mpaka kwenye ndasimama. Baada hata nikisimama na huko mbele, nikikema bado unatisha mpaka napiga magoti. Sawa? Sawa sawa. Sasa mama katatu angusha. Kareta tu angusha. Hebu tuone venye. Sijui za Mova atakama. Ama tunaanza kurekodi hivi alafu tena upate Mova na hea akuji. Ama Mova akapiga. Ndio ameenda kutafuta kapo. Ama Mova akapiga. Hata Mova mwenyewe ndio huyo. Ama akujaka. Chifiche na umrekodi vizuri. Ama ajue tu, lakini sasa tukitoroka mbio, tukuache wao atajiuliza mbona tumekuacha. Wewe chifiche. But tukianza kutoroka mbio pia utuvare juu. Ndio hiyo kamera ya mbele ichukue next scene, sawa?
utufuate alafu ndio kamera ya mbele ichukue next scene. Sasa wacha Mova anakuja. Asijue unatuzumu vizuri. Mova jua anapenda kuringa tuone kama atawezana na haya ama bado. Mova ni aje? Nimeboeka leo. Hadi mimi nimeboeka hakuna couples. Tumezoea kupata watu wa kukulana ama wameanza kujua? Nimeboeka. Hata mimi nimechoka choka na nimeboeka. Tufanyaje? Tuishie tu home. Kibidi tumeishia. Hata mimi niko tusha. Hata nimeacha tu ma mic for nothing. Mmekutana na kile kademu kana tu record yangu. Si medhani mko huko. Si ameniambia anakuja. Na mimi ameniacha huko peke yangu kadari mko huko. Ayoza. Najeni fadhe kwa nini acha kwa nini unapotea? Si tukupotea bro. Unashika unashika nani wewe? Acha kushika. Daima keni toa. Otashia. Oi, oi. Tuende. Bro shida ni nini? Ah bro shida ni nini? Bro shida ni nini? Au tuambie tu shida ni nini? Bro shida ni nini? Tuambie tu shida ni nini? Bro siwezi potea. Shida ni nini? Bro shida ni nini? Potea sawa. Shida ni nini bro? Nani? Nani? Shida ni nini? Ulimwona jana kwangu kejani huyu. Alikuwa kwako. Tulikuwa na yeye jana bwana. Tulikuwa na yeye. Tulikuwa na wapi? Tulikuwa na yeye jana. Nataka kufungia geti ya kongo wewe. Mbona useme tu kwa kama ujana? Mbona sema ukweli kwa ulipo kwa wenyewe? Tafala. Tuseme ukweli. Tafanya hivi. Ulikuwa kwake. Mbona utauawa wewe jamaa wao umjui bwana? Mbona utauawa mimi sikukua? Bro, bwana ulikuwa naye. Mimi sikukua. Ulikuwa naye, ulikuwa naye. Bro, mimi sikukua. Bro, bro ni nani? Bro ni nani? Tuseme ulikuwa nani? Mimi simjui. Bro kaa chini fadhe. Tuongee kama umekaa chini. Bro sasa unataka siku sasa. Mbona usiku nani kwangu? Ulikuwa nani kwangu? Kwa jana usiku ulikuwa. Jana usiku na gari. Na masa ulitoka ulienda wapi? Kwa nani kwangu? Ah bro. Ulikuwa nani kwangu? Ulitoka mwa gari ulienda wapi? Ulikuwa nani kwangu? Ai bani. Acha kuna unafanya leo na nyanywa viatu wewe. Ulikuwa nani kwangu? Bro achana na yeye. Siachana na yeye. Kwa nani kwangu? Mbona mnyang'anya viatu? Hapana wewe mko naye, mko naye. Siko naye. Ulikuwa nani kwangu? Mimi siko na yeye. Bro, mimi jana nikitoni nilikuwa kwako, unajua. Bado ulikuwa bado alikuwa kwangu. Niambie, niambie alikuwa kwako. Maybe anafundia watu gate nini? Ilikuwa saa ngapi? Ndio mnafundia watu gate, si ndio? Ilikuwa saa ngapi? Ah bro, maybe unafananisha sana. Eh, nani? Nani? Basi useme tu ulikuwa. Okay. Kiateka niambie mna na wote. Unaongea kana. Anaitwa nani kama unamjua? Guy, oh shuka. Anaitwa nani? Mobowe, watu wanaitwa Mofata ama ni Mobadi. Mofa suse, unaona kujua jina. Shuka, guy, guy, mriko nani? Anakujua jina. Hey. Ulikuwa nani jana kwangu? Guy, father na kutoa trouser, na kutoa trouser. Hii ni setup. Da setup. Mtu ana set. Mtu anaweza kuwa setup gani? Hii ni setup. Mtu ana setup gani? Mobaza ah. Moba mizita kwanza wewe. Kama hivyo ndio moba mizita kutoka tena. Ulikuwa nani kwangu? Ulikuwa nani kwangu? Enda tuna viatu zake bwana. Enda tunazo. Usiongee, usiongee sawa pia utakaa chini. Ulikuwa nani jana kwangu? Mimi siko. Mimi siwezi kuteka niambia maneno yote. Takuniambia mimi unanitinyia bibi mimi. Bibi yangu ni mremavu. Eh, ndio kwa unatuangusha bwana. Mova unatuangusha bwana. Eh, mimi unanikulia mama mimi. Sasa au kama mimi hata sielewi kitu. Unanikulia mama mimi. Unatuangusha. Eh, acha kutoa wewe kwa nini unatuangusha mami? Hatuishingi hivyo. Wewe. Mova hatuishingi. Utaenda utakwenda mtaani leo wewe. Utaenda kwa nyumba kama umekanyaga chini. Nani? Utaenda kwa nyumba kama umekanyaga chini. Kiateka alikuona, kiateka alikuona. Kiateka kama Mova unaenda ku plot. Kiateka alikuona wewe, unaniambia nini mimi? Kwa hivyo useme plot unaendanga. Mimi short sighted. Plot gani? Kwanza fadhe. Mimi plot na kau jamaa hizi hapo. Mimi niko na makosa. Mimi naenda na wewe, ukae uko kwa babushi. Acha tu mimi nikae, Mova endana na wewe. Nani? Enda tu na yeye. Enda tu na yeye. Nani? Enda tu na yeye. Mimi si. Bro ni nani? Bro ni nani? Acha kunipa. Ah bro mimi si. Na bro ni nani? Enda tu na yeye. Kitu na wewe niacha hapo kitu. Sasa wewe nani alikutuma huko?
Ai, kitu unafanya wafanya njiko. Nani alikutuma huko? Mi si kuenda mbali. Mimu maino na bibi ya mtu. Lada utadoshe uko ndani, utadoshe uko ndani. Ah, ulivye vizuri. Uenda tuna ye. Unienda na ye uyu. Uenda na ye. Uenda na ye, utadoshe uko ndani, una uko ndani. Uko. Mova. Bana ulizia. Mova nikuulize. Mova. Mova. Nikuulize Mova. Hapo ulizia. Kumbe unakuanga muoga hii Mova. Unajua ni pranka na kufanya. Ni nini? Wewe unajua ni pranka na kufanya. Yaani ukiangalia huko si utaona kamera kimeza. Uone kamera. Niko. Ni deni gani? Sipote usipote. Poa ndiye usipote. Mama hapa. Mama. Dada kupatia. Mama. Sipote. Mama ni mwoga. My people imagine. Aye. Faith. Aye. Baba yesi kuokoa. Salinyona hapo tuko sasa hivi. Faith atiambo. Mova ni pranga. Acha kutafuta makapo peke yake. Baiji bagi hapo. Barisha pore mali. Mova baiji bwana. Salimia kamera, salimia kamera. Salimia kamera mova. Salimia kamera bwana. Mova salimia kamera. Salimia kamera. Amuka waangalia hapo. Angalia huko huko. Mova amuka unaenda wapi na? Unaenda wapi? Sio tuli. Salimia kamera. Mova mova unaweza toroka mbio hivyo. Uko na mbio. Mimi kuniaibisha na niaibisha. Usi upload hiyo video. Ni pranga bro. Usi upload hiyo. Ah, pole huyo akuja. Acha na yeye, mulika hapa. Mimi nimemova kumba anaweza nitoroka. Say the adiambo. Hebu angalia the man you are dating. But mova ako sawa. Lazima uokoe maisha yako. Bro mimi nimeshukuru manze. Nashukuru bwana daddy. Be blessed. Ah. Tell my people to subscribe. Yeah people. Sal subscribe kwa Umorio bana. Umorio what the best yake vigo prank bana. But yana toka mbio. Best yake ameenda mbio kuliko Kipchoge bana. Maiji ni nashukuru. Utaenda uitafute manze. Tutapata next time. Baada ipata si ndio? I think. Promote leo si ndio? Thank you. Mungu akubariki manze. Niende rutejo sasa. Eh bana, mimi Mungu akubariki. Tukipatana, utaenda uchukue namba yangu hapo kwa YouTube channel hapo juu. Nipigie nda kutumia kachai. Lakini best yake mtako sana. Huyo achana na yeye. Ako sawa. Ah, ujamaa ametoka mbio. Ah, anataka kukuliko hadi. Bro, nimeshukuru. Yes, ndio. Bye bye, my people, tupatane next time. Legit.